watu bado wana mioyo migumu imekauka, hawaelewi nini, hawana hicho kipawa, hawana roho ya Mungu ndani, wamelishwa mana jangwani, mahali ambapo pa ukame. Wale watu wanatembea kwenye ile safari, hawanunui viatu basi na havichakai, wakikua na viatu vinakuwa. Lakini ilikuwa mipishi, haikuamini bado. Mpaka Musa anachapa mwamba unatoa maji. Wamelishwa kwale, wamelindwa usiku kwa nguzo za moto, mchana kwa nguzo, lakini bado walikuwa na mioyo migumu. Nini? Mungu aliona hili agano hawaliwezi, akasema nitafanya agano jipya na sheria yangu, ambaye ni Roho wa Mungu atakaa ndani yao. Wataniamini kupitia huyo Roho wa Mungu, watatembea na mimi kupitia huyo Roho wa Mungu, watasikia sauti yangu kupitia huyo Roho wa Mungu, watanipendeza kupitia huyo Roho wa Mungu. Na ndio maana ukisoma Yohana anasema siku za mwisho watamwabudu Mungu katika Roho, yani Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Hauwezi ukasema Bwana isipokuwa kwa Roho. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema moto. Watu hawaelewi maana ya Jumapili. Jumapili ni siku ya sherehe, sherehe takatifu ya watakatifu. Yaani natakiwa ukiingia kanisani Jumapili, ukitoka unarudi na kicheko. Sema amen. Ukitoka unarudi na kicheko. Mungu akasema nitafanya New Testament, agano lingine, agano la wazee wa rapasete yama eriamana basha tamana bisa yamana wa nitafanya agano. Maagano ya kichawi hayaliwezi hilo agano. Maagano ya kuzimu hayaliwezi hilo agano. Hilo agano ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya mwana kondoo. Ukisoma Biblia yangu inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Yesu akasema hii ndio damu yangu ya agano. Ukishindwa siku moja kuomba hapa, wewe ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.